So, Sakaja. Mwaga. Hapa Nairobi, hakuna kitu nafanya. Kutubewa ufala. Na mwenye metukozia, ni watu wa Azimio. Tulikuwa na Sakaja. Tukakuwa na uwi wa meno, mwenye alikuwa uwa meno, alikuwa na chiku chaka. Rigadi. Kaseka nuku. Igadi, kaseka nuku chenge. Kwa ligadi igadi. Timu wanyonyi. Bwana, mwenye tukosia sana, Azimio. Timu wanyonyi. Angebeba iki. Timu wanyonyi angachukua iki rasubuhi na mapema. Watu wengi. Aba kupigia uwi wa Azimio, miara zuiji na yaki zuiji wa meno. Igadi wa shaku. Ya igadi. Polycap. Walipigia Sakaja juu tu waliangalia wakaona huyu jamaa hajaingia ofisi na anacheka hivi. Je, akiingia sasa ni governor? Abu niambie saa hii angekuwa governor wa Nairobi ingekuwaje? Bwana Sakaja, tuliambiwa serikali ni ya bottom up. Wewe mwenye uko nayo kidogo mwaga. Wewe uko nayo kidogo inamwagwa. Naongezea mwenye ako naye. Mwaga zote. Machokora jana walikula. Eh, walishiba. Wakashiba. Machokora walikuwa njaa. Yeah, walikula hiyo vitu. So, tuanze kubebewa akili. Kitu kama ni mbaya endeni Jacaranda tuongee. Tukienda wakati tulikuwa tunaenda maandamano walikuwa wanatuambia. Jacaranda ni wenda wazimu. Tulikuwa wenda wazimu. Sasa kumeumana wamekuja tuongee. Wanapiga masimu. Tuongea. Bwana Sakaja. Toa bodaboda tawi. Tuliambiwa vizuri. Ati tukienda maandamano kwa siku moja tunalis 3 billion. Kwa siku moja. Tunaribu 3 billion siku moja. Toa bodaboda ya. Saka tuliambiwa na mwenye alisema ni huko koti kubwa. Gachagua. Anaitwa nani? Na mimi Gachagua usicheze na mimi. Gachagua mimi usicheze na mimi Gachagua. Usiongee mimi nikitoka hapa nitakupiga. Tuliambiwa tu vizuri, tuna lose vitu mingi. Imefika wakati. Sisi kama raia. Mwenye macho ambiwi tazama. Na nyani pia ioni kundule. Unatetea Sakaja na mwanaraba kwa mguu. Ya mwisho nikimalizia. Ati hii mambo ya damu. Mimi sijaiona damu ikitolewa Karen. Sijaiona. Wanaenda Kibira, Kawangware, Kikomba, Jacaranda. Wakati wa kwenda kumbafu wewe. Wakati wa kwenda wakati wa maandamano. Sisi ni wanda wazimu. Wakati wa damu. Wakati wa damu. Sisi ndio tuko na damu. Tutoe damu. Tuko na afya. Na mimi najua mdosio yote mwenyako hii Kenya. Wote wako na ugonjwa. Toa Raila Odinga juu ni mdosi. Kama wewe ni mdosi, tuongee tu kweli. Toa Raila Odinga. Nuru tutakusana wewe. Hao watu wa Konde wanakaa hapo. Sio kupenda Nuru. Ni mateso. Mhubirie sasa. Ni mateso tunapitia. Kuna njaa. Raundi mkikuja Jacaranda tutoe damu. Tutachukua one by one mpaka Karen. Wewe naambia mtoto wa dini nyoro tu adamu. Yaani naambia mtoto wa Kirika ningashauka tu adamu. Mtoto wa Ruto tu adamu. Mtoto wa Raila usitoe damu. Musitoe damu. Na mimi najua tunaambia free. Damu yangu kama almost 1 hour. Mimi nikitoa nipe mtu wa Karen. Hiyo ni maandamano direct. Tumepeleka maandamano. So, mukitaka tu supply maandamano hiyo style. Kuja Jacaranda, tutoe damu, tupe maandamano. Ya miso, William Samuel Ruto. Ameingia Kenya leo. Mtu ya kwanza Ruto kuenda ni Musalia Mudavadi. Munatumia kili. Mudavadi atumia kili. Hata mimi atumia kili kuliko Musalia Mudavadi. Mimi naona mbele. Mudavadi anaona hapa.
Uwezi ona kitu, uwezi kuona kitu ya pale na ujaona ya hapa. So William Samoei Ruto,